Wagwans, YouTube, today I'm back again with another story time. You've already seen the title. Unajaribu kwa msamari, initial msamari mwema, yeah. Msamari mwema, a good Samaritan, you help someone. Anakuja, anakupiga, kufikoso. Anyway, let me get into this story. Tuanze. So, this girl, she was a girl, tutampea jina gani, tumuite Samantha. Samantha was my friend's cousin, yeah. Me and her, I took her my bestie or nothing. I had only seen her twice. I just did come out longer. But, yeah, I knew of her. So one day, it was late. It was late at night, like 9 or 10. Nasikia bell ring. I'm like, who's that? So I go open the gate and it's her. She's with a bag. Akaanza kusema venye amefukuzwa. She's been accused of stealing dollars. Yeah, sho ya. $10,000. Alisema nga $10,000. Yeah, alisema ni some crazy amount. Be wrong. I swear. I'm a hundred. No, Beze Beyonce was there. So sisi, me, my mother, our household, being the nice people we are. Atasikuwa na mjua. Nikasema, akaniambia ati everywhere she went, amefukuzwa, no one wants to help her, she needs a place to sleep for one night, alafu ataenda the next day. I was like, nisa watu wake up, unasikia njaa, I think ata tukamwofa food, tukampea blankets, nini, akalala, kama princess, yeah? The next morning, our princess, when the princess alifanya nini? Actually, I realized after she left. Wacha ni changia kwa story time. Changia. Sijali banya naka na I'm trying new things. Nini lihafene? Bio. Sasa. Niziba. Oh, pole. Wacha ni kiki changu nisibi. Sasa msichana na kumkuyo siku. Uliendanga bafu kuoga. Sasa aliingia kwa zingine. Tunajua ile like jewelry box. Yeah, kuna kumbuka nikikwambia akakaa kwa kabati yako akaanza kuziangalia. Unakumbuka nikikwambia akaanza kuziangalia. If you know me, one thing I hate ni mtu kushika biloni. Kumbe kwa hiyo kuangalia ndio ilikuwa genesis ya kutafuta nini? Wangu bia nishika vitu zangu. Kunu kumbuki. Oh, no. Let me tell you. Ata Beyonce ya kishika vitu zangu, it's World War 3. It's a rap. Na chukio kitu, like, just stay out of my things. Ukitaka kitu omba ni kutole. Kumbe. Okay. After she left, so ni kwa po natafuta. Kwanza usiku I wanted to wear that black panty. Yes, alinibia suruali. Panty. Hey. Natafuta, I'm like, hey, iko. And it was new. As in, nilisikia bia, but I was like, nisato. First of all, kama umekuja kulala na hauna panty, so you just ask. Nilikuwa na panty mob mpya. Ningempatia. Like mbono ibe panty of all things. Nilikuwa ya black. Mbona unajua venye black panties are crucial. As in, who does that? And on top of that, see you too. Sasa me after that, nikaenda nikapatana na yuko nje nikamwambia ni usirudi kwetu. Najua ulinibia suruali, yes, nilimwambia. So, akatimza zenye niko shule masijui hapi, usiku pole alikuanga home, nakumbuka? Yeah. Akakuja ati kuni bad mouth kwa watu wetu. Really? Ati hata nati sijui nini, yes, she did that. Alianza kuongea mafi kwa watu wetu. And it's like, unadhani otani bison. So, after that, I told my friend everything. Akaniambia that girl is a liar and she's a thief. Ata unge msaidia. Unge mwasha, nisha hapo. Unajua ye alikama ki act as if amekua accused. So, mia uzaikuwa enyeo sipuwa nini. Wapi, kumbe ni mwizi. That is what she does best. Anyway, that doesn't mean stay saidia. Anatenga, but don't trust saidia. I'll be a good Samaritan and help whoever needs my help. Lakini ukiniibia na kutafuta, I will hunt you down. Anyway, guys, that's it for this story time. It wasn't long. How does Beyonce look in a week? Okay. Thumbs up, I'm a thumbs down. Me nasema thumbs down. Ni juu, ni just jack ukumizuri. Nah, mwaka mama code 50.
I'm at 28. Anyway, guys, make sure you subscribe to my channel. Give me a thumbs up or thumbs down. Come a video with Kubo. Share this video. Comment. Subscribe. Watch, if you've been in a situation like me, and you na sit down to then and akuibia. Na sisi tunaibia wangwa all the time. All the time. With everyone. As in people just come. People just come in this house and they steal. Ata mtu amekuja ku visit anabeba. I said tuko na vitu mzuri. It's like, please stop stealing from us. Stop it. That's it for this video. Until next time. Jack.